Wecheki nisaidia raba. Wewe vitu kwa seti yangu inapoteanga daily sasa imebaki tu ile brother ya Komba. Wewe cheki msako na super strikers yangu issue 36 bana. Mimi sina. Cheki hata mimi msako na insider yangu. Ndio ibiona hii class. But let us kutoka gazi kusugal school yote. Mimi nilipata hadi letters nyingi hadi shout out za insider. Letter yangu haijafika bana. Inafika aje na madema hawakutaki bwana. Kwa singi meno. Wewe bwana acha bwana. Unanukishia madem githeri na uje asubuhi bwana. Cheki nani tena ametoa socks hapa? Ambie ujamaa brush kabla aitishe maleta za madem. Bwana I hope mwalimu wa chemistry ni mgonjwa leo. If you know your book was not marked one, come forward. Books of geography. Books of nini? Books of geography. Books za geography. If you know your book was not marked. Upiria kusema. Come forward. Aizi. I will ask one more time. Cheki we piri. If your book was not marked. Cheki book yako. Cheki tuhepe. Whose book has not been marked before I started going around? Musioka tuhepe. Si wepi ya huku collect. Tupite nyuma hake mbiyo. Situone. Hey, did you collect one? Mwalimu, you are beating me. I collected. I have not done a mistake. You might not have done a mistake today, but you will do it tomorrow. Okay? But Mwalimu, I collected. List yangu imemakiwa bwana. Eh, yako imemakiwa. Take your neighbor's book. Uh-huh. If it is not marked, submit your neighbor to me. Bwana. Wanaenda tu bwana. Usiniwaste desk. Surrender that neighbor. Sikuwa mtiaji uniwaste. Chikiwe. And if you decide to hide your neighbor, you are the one I will beat. Desikia muka pwana. Not your neighbor. Sitaki kupigwa bwana, enda tu bwana. Si hata bell ring. Ai. I hope you lesson niishe kabla anifikie. Tushare book. One. Ndio yanakuja cha nijifanye na check kwa bag ataka najua hiyo book sina na ikumakiwa. Ta check hii bag mpaka kesho. Ai, ametufikia. Now, what is this one looking for? What are you looking for? Looking for my book, mwalimu. Is your book marked? Sorry, it is not marked. Ita ni fake signature yake. Chidi red pen ni chimakia. What are you searching for? Usike ticks kubwa. Kiwa na juonga ku fake signature. Yana wewe. It was in here. Siya waste time paka belly ring. Walai tena. Steve. Eh? Who are you calling? Eh, nini? Kuna mbukia. Si. Bagi 5 minutes belly ring. Yana wewe. Hey, nothing much to say today. Just reminding you to subscribe. And have a good day. Without forgetting Authentics, to watch Authentics on Base Dial *544*55#.